Juzi mimi nimeshangaa sana. Nimeshangaa kuona Deputy President Rigathi Gachagua. Mnamuitaje? Ati anaitwaje? Ati nini? Huyo. Ati nimeona akitaka kuongelesha Raila Amolo Odinga kama kijana. Yani nataka nisimame hapa Migori. Niambie huyo mtu mnaita Gachagua. Ajatosha boga. Ajatosha. Ajafikia kiwango cha kumuongelesha Raila Amolo Odinga bila niliona akimuongelesha. Aende aongee na kina Masara, hii ndio level yake hii. Sawa sawa. Na hata akifika kwa Masara atamukanyaga chini. Kwa sababu yeye huyu Masara huyu is a second term member of parliament. Hiyo Gachagua he has served only one term in parliament. Kwa hivyo mwanamwambie kuja pole pole. Tuliza boli. Kuja mos mos. Kiwanja iko na wenyewe. Ama mnasema nini Migori? Ya pili. Ya pili. Juzi nimesikia pia Bwana William Ruto anasema mambo ni mangapi? Sisi hapa Migori wana azimio. Tunataka tuambie Ruto mambo ni mangapi? Ni mangapi? Jambo la kwanza, gharama ya maisha lazima iende chini. Watu wetu mafuta ya taa iko juu. Petroli iko juu. Unga iko juu. Tunasema gharama ya maisha ifanye nini? Jambo la pili. Ruto ambiwe jambo la pili. Sisi tunasema kwa sauti moja. Ile IBC bandia ambayo anataka kuunda hiyo tumekataa. Sema tumekataa. Tumekataa. Aya tatu na ya mwisho na ya muhimu sana. Bwana Ruto fungua sava. Fungua sava. Unaogopa nini? Fungua sava. Ukifungua sava, wacha mwenye kushinda akalie kiti cha urais wa demokrasia ya Kenya. Na sisi tunajua nani alishinda kura? Nani alishinda kura?